together. I want to ask fellow Kenyans, for all of us, to bring our capabilities, our talents, our energy, our ideas together so that we can drive this country to the greatest potential that we have as a nation, so that together we can unlock the huge potential that exists in Kenya, so that we can make sure that together we can create opportunities for our young people to work. We can create opportunities for business to thrive. We can create opportunities for us to have food security in Kenya. We can create opportunities for us to have more exports. This is the moment for Kenya to work together. Kenyans to work together. Leaders from Kenya to work together. I am asking each and every one of us for us to be able to work together. Hakuna haja ya mashindano madogo madogo. Hata chama yetu ya UDA. Kenya kwanza. Mimi nataka niwaeleze tuwache fujo, tuwache mashindano ndani ya chama, tuhakikisha kwamba tunawaunganisha Wakenya wote, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Watu hapiati tunakubaliana jamani? Mimi nawauliza tena. Serikali mimi nimetengeneza ya kuunganisha Wakenya wote ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Vijana wetu tuwashughulikie. Tupange nafasi ya ajira. Tupange nafasi ya biashara, tupigane na mambo ya ufisadi ili tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele kwa kuungana pamoja. That let us give the president and his new cabinet time to deliver. Hii maneno ya kuchocheana kila siku iende, sivyo? Ili serikali yetu ifanye kazi. Tunataka rais akija hapa anakuja kutuletea maendeleo kama MCC hii. Akija hapa anatuletea maendeleo kama GDC hii. Lakini mimi nauliza wewe Mkenya ambaye hauwezi kutosheka. Serikali imegawanywa kwa kila mtu. Unataka nini? Hawa Gen Z hatuwezi kupata kazi kama kuna msukosoko kila mahali. Sasa mimi naomba Wakenya wenzangu, let us give the government time to deliver. I know there is time for criticism, but let us not criticize the government for no reason.